Yes, man, wanaangalia kwa mamia. Wanaangalia wasanii huko. Nimeipenda. Yaani wana Enako. Baba. Bas. Tengeneze hadi kofi. Seke maziwa. Aya. Wewe ni nuka. Kwangu. Zindo mkua meeka kwa kusabu. Zindo. Zindo kwangu. So, iyo. Zainabu Nanga Ritete. Jesus! Zainabu Nanga Ritete. Jesus! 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 Na kwa nini unavaa nguo unafanana na makochi yangu? Kwa nini? Sababu mko mimi. Hey, umenitaje? Hey. Umenitaje? Wewe ni kijana nimeamua kukusaidia kwa sababu ya ugumu wako wa maisha. Sikutaka kumkonvinsi mwanangu, sikutaka kumuumiza mwanangu. Nimemsikiliza mtoto wangu kwa sababu ni special my daughter. Jesus. This my Jesus. Wewe bwana mdogo. Jesus. Hapa kwa nani? Kwa baba mko. Zainabu mtoto wa nani? Mwanangu kwa. Uwezo kavaa nguo kafanana na ileza. Unajua ileza shinda? Sasa mamiko mimi kuvaa nguo yani si nimeamua tu maamuzi ya kuvaa. Kwa maamuzi yako fanya na haya makochi yangu imradi ionekane kama kweni. Kweni maisha hapa. Ovi. Basi ngo nikabadilishe. Sio kabadilishe. Nilikupa kazi gani sasa? Kuhusiana na dali kule. Eh, haya. Nikarudisha mamiko karekebisha. Pitia mlango. Oh. Jo. Hii si kitu gani? Hiyo niweka zi, ya nisima anapena mwono. Sio zi, Zainabu! Wono mtaka mtu mjida la jebo ya. Masa, haish. Joma mwono, jo. Tule vya kwa. Ya, nisho pa nwa. Aunjo! Jo. Nenena shumia. Jo, joma mwono. Masa mzee, nifanye kipi? Unanifuki. Eh.